penalty ni wafeba. Penalty sio bao. Penalty ni wafeba. See, ni part of the game. Nakwambia maji tu. I'm telling you. Maji ndio ndio chezaji ni nusu uwanja. Alafu nusu uwanja kafanyia nini? Anakufanyia atesha hivi. Ah, ni kitu malo na kutukuria. Au sio ndio kwenye tumemeza bro. Wakili Antonio. Samiro. Piga kitu. Goalkeeper jaribu kufuata wapi? Chuma ding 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 ding. Ndani. Ndani ni ndani ya nini? Eh, ndani. Deflection. Sio deflection hiyo. Ama ni reflection. Hiyo kwa deflection. Au ilikuwa tu ah, wewe usiseme. Ama alifunga foul? Eh? Alikuwa foul. Alikuwa foul. Sio. Alikuwa mwokota mtu wangu. Yeye baba akasema ile ilikuwa kona. Bro, hiyo kitu alikuwa. Ilikuwa kichwa ya kona tu. Alinini alibadilisha tu. Alibadilisha. Kama nyinyi mnapewa penalty. Si ni si bado ni part of the match. Baba yangu. Shit. Oh, yeah. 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 Oh, I'm going to go to school. Jana, bakunzwa na ulimwengu, sindio? Mimi? Wewe ndo unasumbua babako, sindio? Afisa bisiongea kitu kama hiyo. Unasema utaki kufanya homework, sindio? Afisa ni mzee ana school fees. Sasa tuende ulimwengu ikufunze, na ufanye homework ya huko mbele. Tuende. Afisa, tuende kijana. May God not lag a medal king.